hapo sijui kuna watu wengine 1000 sijui 100 ngapi wamewafata yani kuwahoji live. Mimi sijui hata huo ushahidi unawakilishwaje kwa kweli. Nisiwe tu muongo. Huo ushahidi mimi sijawahi kuona unawakilishwa vipi. Ni kwamba inatakiwa sisi wananchi tuonyeshwe matukio au ilikuwa inatakiwa aje, yani kama ingekuwa ni jaji ambaye yuko huru, hajachaguliwa na Samia. Ilitakiwa yani ushahidi uwakilishwe vipi au ufikishwe vipi kwa wananchi? Sabri. Naam. Ilianza pale waandishi wa habari wakiingia kwenye nani, kwenye mahojiano. Hapo ndo shida ilipoanzia. Hapo tu. Uhuru, hebu mute mic yako Uhuru. Pole. Ngoja. Okay, mimi endelee. Yaani shida ilianzia pale kwenye kuambiana kwamba eti watu wasiingie kwenye nini, wanaandishi wa habari wasiingie kwenye mahojiano ile tume. Baada ya kuona kwamba vitu ambavyo walikuwa wanavioji watu walikuwa wanaongea vitu vikubwa ambavyo wao walikuwa hawataki watu wengine wavisikie. Sasa ikawa inaonekana kama kudhalilisha kile kinachoendelea. Kwa hiyo wakakataza waandishi wa habari wasiingie kwenye mahojiano ya ile tume. Ila kimsingi mimi sidhani kama ile tume ina maana yoyote, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaongea vitu vingi. Yeye mwenyewe alikuwa anajua kila kitu, kwa sababu kama yeye alisema ni vijana wachache kutoka nchi jirani, alitakiwa yeye afunge mipaka yake, kwa sababu wale vijana walikuwa bado wako ndani huko, hawatafute. Sasa ukianza kusema kwamba eti vijana kutoka nchi jirani ndio walioleta zile fujo sio nini, ina maana yeye jeshi hana jeshi? Wanajeshi wanalipwa mshahara wa bure. Wanajeshi ndio wanaolinda mipaka ya nchi. Na maana wale watu walioingia hivi, watu zaidi ya 500 kweli wamevuka vipi boda paka wakafika kwenye majiji makubwa? Kwa sababu Dar haiko boda na nchi yoyote, Dar iko katikati kabisa. Ina maana hao watu zaidi ya 500 walioandamana Dar au milioni ni 5 kwenye line ya simu kweli? Kwa kweli sisi sio mafala jamani. Sisi sio mafala kiasi hicho. Haiwezekani, huu ni ujinga. Sisi hawa bwana watoke tu, watuache nchi yetu wakaendelee na maisha yao huko. Okay. Mimi unajua kama tarehe 7 pia tuna maandamano. Najua. Mimi sio tarehe 7. Mimi hata niambiwe kesho kutwa maandamano, mimi yani nawaka. Sielewi. Mimi sihitaji kwamba sio maandamano sio, yani siku yoyote itakayopangwa mimi niko tayari. Siku yoyote ile. Hata niambiwe kesho kama watu kweli watu wameorganize na tumeweza kutoka, tunatoka. Mimi sihitaji kwamba eti sijui tarehe paka sijui iweje sijui ifanyweje ipikwe iandali. Sitaki kusikia hicho kitu. Mimi ninachotaka ni kuona watu wako barabarani tukakomboe nchi. Basi mimi ndio ninachokitaka hicho. Kwa mimi sina neno. Tarehe siku yote itakayopangwa mimi nipo barabarani. Unajua, naomba kuchangia hoja kidogo. Hello. Okay, karibu. Asante, nashukuru. Unajua saa hii kuna viongozi ambao wanasema kwamba kuna viongozi wanaohitaji kuvuruga amani ambao ni viongozi wachache. Ndio hao kina Heche ambao wanasema labda tutamdai Tundu Lissu kwa sababu amekaa ndani kama mwaka mmoja na serikali imeshindwa kujua kwamba huyu mtu ni labda ni mhaini ama sio mhaini. Wenyewe wameshindwa kudhibitisha kama serikali. Sasa wanaposema viongozi kama hawa tena ngoja kaka Abdul,
Samani na kukatisha kaka. Mimi sio fala, sijui kama umeelewa swali langu hapo. Ndio. Naona umeandika hujaelewa engo gani. Nadhani mimi nimekuuliza kwa wema na natarajia jibu ambalo lina heshima kaka. Ndio. Yani yani mimi nimekuuliza hujaelewa kwa engo gani? Kwa maana gani? Kwani hujaelewa swali? Mimi umesema sijaelewa. Wewe umeniandikia ukasema umeniandikia hivi, ngoja nisome hiki kitu. Wewe umeandika pale comment section, kwani Uhuru una shida gani? Sasa mimi nikakuandikia hapa sijakuelewa. Ilikuwa ni muda mrefu kabla sijapanda watu walivyokuwa wanakuita. Samahani bwana. Hiyo yani hatukuelewana. Ilikuwa kabla hata mimi sijapanda juu. Watu walikuwa wanakuita umelala sijui, ndio nikawa nimekuandikia una shida gani? Wewe ndio ukaniambia sijakuelewa. Sasa mimi umenijibu mimi tayari nishaongea muda mrefu, nishasahau hata nilisema hivyo. Ndio maana nikakuuliza kwa engo gani, kwa sababu mimi ndio nilikuwa naongea. Kwa hiyo utakuwa unifafanulie nikajua inahusiana na maongezi. Kwa hiyo ungeniambia sijakuelewa labda sehemu fulani. Si umenielewa Uhuru? Sawa, haina shida kaka. Karibu kaka Abdul, endelea kaka. Ndio hicho nilichokuwa namaanisha kwamba utakaposema vijana turudi barabarani, bado kuna watu ambao wanatoka wanaendelea kutuambia kwamba nchi sijui inatakiwa iwe na amani, sijui tunachukua maamuzi ya haraka. Lakini tunachukuaje maamuzi ya haraka? Kwa sababu ukiangalia kabla hata uchaguzi, hao viongozi ambao walikuwa ni upinzani walikuwa wanasema bila ya katiba mpya sisi hatuendi kwenda kwenye uchaguzi, wenyewe wakalazimisha. Sasa baada ya kutokea Oktoba 29 wao wameshapata madaraka, ndio wanataka turudi tena mezani tukae tuongee nao. Sasa sisi tunaongea nao nini? Wakati tangia mwanzo matatizo yalianza kujulikana tangia mwanzo kabla hata ya uchaguzi. Watu wakawa wanadai kwamba sisi tunataka tutengeneze katiba mpya ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru, kila mtu ataenda achaguliwe na kiongozi, yaani ya mtu achague kiongozi mwenye anamtaka. Umeona? Sasa wao sasa hivi wameshapata madaraka yale waliokuwa wanayataka, ndo wanasema tuende kwenye maridhiano. Maridhiano gani? Alafu kwamba huyu Rais Samia yeye anadai kwamba amechagua tume. Kuna mauaji yalitokea hapa Arusha ambao ni jeshi la polisi lilifanya haya mauaji kama mnakumbuka. Yeye mwenyewe akatamka akasema jeshi la polisi haliwezi kujichunguza lenyewe. Kwa maana hiyo wanatakiwa watoke sehemu nyingine watu waende wakafanya uchunguzi. Sasa yeye hiyo tume yake ya uchaguzi, hiyo tume aliyoichagua kwamba ifanye uchunguzi Oktoba 29, sisi tunaiamini vipi? Tuiamini, hamna mtu anayeamini. Hakuna mtu yote anayeamini. Anaiamini yeye mwenyewe na watu wake CCM. Mimi sio faa. Kama itakuwa poa naomba kama nichangie, kama itakuwa poa na waomba. Kama iko poa lakini Abdul, mimi sio faa. Kama iko poa naomba nichangie. Changia tu. Hamna shida. Okay, shukrani. So mimi nitatoka kwenye ujumbe, sijajua ujumbe unazungumzia, lakini kwa niende direct moja kwa moja kwenye point. Jambo la kwanza ifahamike, namuona da machozi, hii usirekodi dada, najua unapenda kurekodi, hii usirekodi. Kama kwa mtu ana rekodi usirekodi. Jambo la kwanza ni kwamba ifahamike wazi, kuna watu wanasema kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 tunaenda kujaribu. Kuna watu wanasema kwamba tunaenda kutesti. Kuna watu wanasema kwamba hiyo ni lasha kwa ajili ya maandalizi ya AFCON. Ukiona una mawazo hayo, kuna shida sehemu. Ukiona tarehe 7 unaiwazia kwa mtindo huo, kuna shida sehemu. Ukikaa sehemu kwa kuta kwamba unawaza kwa namna hiyo, una shida sehemu. Kwenye vita huwa tuende kujaribu. Kwenye mapambano huwa tuende kujaribu. Hauwezi ukawa unaenda vitani afu unasema kwamba ya kwanza tuna test afu ya pili ndio tutakuja vizuri. Hakunaga hicho kitu. Kwa mwisho wa siku tarehe 7 mwezi wa 7 sio ya majaribio, sio ya kutesti, sio ya kubipu. Ipo na ipo lili kabisa. Kuelewa hilo jambo limekaa hivyo. Yaani iko hivyo tayari. Na vitu vyangu kama 7 tu.
Dahuru utanilinda kama itakuwa poa niviseme vitatu au vinne, nikifanikiwa tavisema vyote 7 au 8 au 9 kama itakuwa sawa, ikitegemea na muda tu. Ukiwa unamezidisha muda pia piga vinanda, atajua kwamba muda wangu umeisha, au piga makofi au zomea pia sawa, kama ile tume iliyosema kwamba wakiba pesa tu wazomee. Jambo la kwanza, yatupasa kutumia platform zote katika mawasiliano na kusambaza ujumbe wa 7 kwa 7. Yani kuna platform yoyote ambayo tuko nayo, akisha ujumbe unasambaa. Yani platform yoyote, sehemu yoyote, uko kwenye ground, sambaza. Uko zako na Mtumbo, sambaza. Uko zako Sengerema, sambaza. Uko zako pale sehemu pametulia panaitwa Mwanjerwa, sambaza. Uko Kishumundu pia sambaza. Uko zako pale pia Bagala, sambaza taratibu. Ujumbe unasonga, ujumbe unasonga, ujumbe unasonga. Hilo ni jambo la kwanza, kutumia platform zote katika mawasiliano na kusambaza ujumbe wa 7 kwa 7. Jambo la pili, huwa tuna viongozi, na siku zote tutakuwa na viongozi kwa mapambano haya, na lengo ni moja tu, kutokuruhusu watu kuja kuwarubuni wale viongozi. Kwa tutasimamia hivyo, tutakuwa na kiongozi yoyote na itakaa hivyo. Kwa usikajiona sehemu yote kwamba wewe ni kiongozi, hapana. Na usifiri vibaya kwamba wewe sio kiongozi, amna, tuna kiongozi na iko hivyo. Hilo jambo letu la pili kabisa. Jambo letu la tatu na la muhimu kabisa, ilifahamike wazi tarehe 7 mwezi wa 7 ni involvement ya watu wengi, na ni muhimu watu wengi kuweza kufikiwa. Hivyo yapasa kuyafikia kila makundi na kwa namna ya hekima na kipekee, maana siri yetu ni namba. Ukifika sehemu, tumia tu hekima yako kuwafanya watu wengi waweze kufika, na hilo ndio jambo letu la msingi na kubwa mno. Siri yetu kubwa ni namba. Usije ukasema kwamba watu 2 wanaweza, hapana, 3, hapana. Siri yetu ni namba. Ukianzisha, watu wengi wamepata taarifa, kwa tunahitaji watu wengi. Jambo la 4, tutakuwa tuna vikundi au tunaweza kusema kama timu, taratibu katika kila kitengo. Watu wa kuandika barua kwenda kwenye taasisi za umma na private, watu maujumbe katika international communities mbalimbali, wahamasishaji wa TikTok, Discord, Bigo Live, X, lakini timu kubwa iwe kwenye Facebook na Instagram, maana Watanzania wengi wako huko na hizo hazijafungiwa. Kuhakikisha kwamba timu yetu kubwa inakaa kwenye upande wa Facebook na Instagram. Lengo ni kusambaza ujumbe taratibu, iwe kwenye comment sehemu mbalimbali, na hizo timu zinakuwa zimekaa special. Yani kwa kama una uwezo wako kwenye timu moja, pia wanaamini kwenye timu fulani, unapiga tu kazi yako, wewe usimsubiri mwingine. Unaweza kucomment, wewe comment. Unaweza kutap skin, wewe tap, na usipate shida. Kuna watu wana uwezo wa kuongea, waache waongee. Kwa kila mtu anakuwa na kitengo cha kwake, taratibu tunateleza 7 hii hapa. Jambo la 5, kupiga nondo na kutunza mikakati ambayo tunaipata kwenye nondo, yani kuyaandika na kuyafanyia yale yote yaliyosemwa katika live ni muhimu. Kwa mfano hapo nimemsikia Mkombozi muda fulani anapiga mambo yake msingi, katoa point kubwa sana Mkombozi, mimi nimeziandika. Sasa tunataka kwamba tuishi nazo. Wazungu wanaita kitu kimoja kinaitwa consistency. Maana yake unafanya kitu kile mpaka unaona matunda. Kwa tunahitaji kuweza kutunza kila kitu ambacho tunakizungumza kwenye live. Narudia, inawezekana host ukiwa umefungua live baada ya maombi, kwamba watu 2 ambao watakuwa wanaandika point, sio kurekodi, kuandika point za mikakati. Hiyo inatunzwa kwa sababu gani? Sikia point namba 6. Point namba 6, tunakuwa tuna live moja Ijumaa, live kubwa, mega live. Hiyo tunachokifanya ni kitu kimoja tu, tunaangalia vitu vyote ambavyo tumevidiscuss kwenye wiki, tulivyokuwa tumevijadili, ambavyo vina mikakati. Tunaangalia tumefika wapi,
wale wa barua wamefika wapi, wanatupa taarifa. Yani tu wanasimama bwana, sisi ni watu wa barua, tuko kama 10 au ngapi, ina shida. Taarifa yetu ya wiki iko hivi. Bunge letu linasimama hivyo. Wanasimama watu kwamba sisi watu wa Facebook na Instagram tumefika hapa. Wanasimama watu wa kupiga nondo. Jambo la 7, kuwa na kikao kila Ijumaa cha tathmini na kuweza kujua kwamba tumefikia wapi. Na narudia jambo lingine la mwisho ambalo nimesema kwenye namba 6 ni kwamba tuwe na lengo ambalo nimesema kwenye nasema hivi makusudi, ikiwezekana tuna live ambapo tunataka kudiscuss lengo letu ni lipi, moja na maanisha moja. Hakuna kitu kibaya kwamba uwe na malengo 9. Unakuwa na lengo moja alafu kuna objective mbalimbali. Maana yake moja, kama tutakuwa tuna lengo moja, tupate muda kuja kudiscuss kwamba 7 lengo kuu ni hili. Mitaali nalo la kwangu, ukipitia kwangu kwenye wenzangu nishaandika, na kwa bahati mbaya uende mbele urudi nyuma, nilichokiandika ndio hicho. Yani uende kokote kule, yani hilo ndio lengo kuu. Lakini pia kwa tutakuja kukaa na kudiscuss, itakuwa poa, kwa sababu moja tu la msingi, lengo likisha kuwepo kila mtu atamkia hapo. Kwa utaongea kila cha kuongea, tutakuwa kwenye lengo na tunainuka kwa namna hiyo. Tarehe 7 mwezi wa 7. Nashukuru sana host kwa mic ambao umenipa. Narudia kauli yangu, pasipokuandika yale ambayo tunayaona ni mikakati mizuri imesemwa kwenye live hizi, tunakuwa tunapiga pia kazi bure. Kwa tuyaandike, tuyaweke vema, yawe poa. Jambo la kuacha pia kwa wakati huu, inawezekana tukao tumefanya mengi. Wanasema kwamba kwa mtu ambaye anafanya mengi, kuna sehemu unaweza kukosea. Ukikosea, rudi jirekebishe kwenye kosa ambalo umekosea. Kwa hiyo sisi kama wapambanaji, kuna sehemu nikikosea, jisaishe. Kuna sehemu tukikosea, jirekebishe, to move on. 7 kwa 7. Nashukuru Daulu kwa mic. Shukrani. Asante kaka kwetu pazuri. Mimi nadhani mawazo mazuri sana ambayo umekuja nayo yote. Sema tu kulingana na tabia zetu za Kitanzania, hilo jambo la kufuatilia, yani kuweka lengo na pia ukalifuatilia kwamba kila tukifanya mijadala tunaandika kitu chini, alafu baadaye tunafanya follow up kuangalia nini kimefanyika, wapi tumefanikiwa, nini next. Hiyo kulingana na tabia ambazo zimeonekana mpaka sasa hivi zinaweza ikawa challenge kidogo, lakini mimi binafsi ningependa kulifanyia kazi hilo swala. Ningependa kulifanyia kazi kabisa. Ni jambo jema kwa sababu tunafanya mikakati mingi katika hili zoezi na vitu vingi tumeshavifanya, pia vitu vingine bado, vitu vingine tunavipanga na kuvijadili. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia sana. Ni mawazo mazuri, nashukuru. Trump, naomba nikukabidhi mic, karibu. Asante sana, asante kabisa. Naam kaka kwetu. Samahani kidogo kaka, najua unaweza ukani mind kwa sababu kwamba atakuwa nimekukata flow. Nilikuwa tunamaliza kitu kimoja tu, dada Uhuru, kama itakuwa poa. Dakika moja kama itakuwa poa kaka. Kama itakuwa poa endelea. Karibu. Nashukuru kaka. Jambo moja tu, dada Uhuru, umesema kwamba Watanzania tuna nature ya kuandika. Naomba nisaishe kitu kimoja tu. Kuna wakati huwa tunasahau, tunawasema sana Watanzania, sio kweli. Kuna watu wamesema kwamba Watanzania ni waoga. Naomba niseme wazi, nikimsikia mtu anasema kwamba Watanzania ni waoga, wanaona anaongopa, sio kweli. Kuna watu wanasema kwamba Watanzania hatuwezi kuandika, sio kweli. Kuna watu wanasema kwamba Watanzania sisi hatuna akili, sio kweli. Na mojawapo ya watu wao nimetoa mfano, nimesikia pointi nyingi sana zikizungumzwa. Dada Uhuru, nakwambia nimeziandika, nimezinoti, zipo hapa kwenye notebook na zifutiki. Bahati mbaya sijaandika kwenye karatasi,
nimezenda kwenye sehemu ambapo kwamba nikikaa naweza nikazipitia. Jambo la pili la uhuru unalisema, na narudia tena kusema tu wazi, wanasema kwamba Tanzania wana elimu. Sio kweli. Wao wametulisha elimu mbaya, wanatufundisha panzi na miguu mingapi, lakini sisi hatukuchukua hiyo. Tulifika ndani tukajifunza zaidi ya hayo, tukajifunza globalization, tukaelewa kwamba dunia inaendaje. Walitufundisha dunia inavyoenda, sisi tukajifunza hadi Jupiter inaendaje. Waliishia kwenye Mars, sisi tukaenda mpaka kwenye Pluto. Maana yake nini? Sisi wa kawaida. Wao kiruhusu na uhuru, waambie watu wakina Sabrizi wakina Namba wako hapa live, wani waambie tu ukiwa naanza tu live sema mtu fulani naomba tu kwa leo tuchukua point ambazo zitakuwa zimesemwa, mikakati tu peke yake tuiweke. Uweze amini ndio mwanzo wa kubadilika kwa watu wengi. Mimi ukifika Ijumaa niambie kwa pazuri, nipe yale yote ya wiki ambayo kwa tumeyadiscuss, takushushia dada, na hutaamini kwamba kuna Watanganyika tupo hivyo na tupo wa kutosha. Kama Trump alivyokuwa mzuri kwenye kupiga nondo, kuna wengine wana uwezo wa kuchukua nondo za mtu kuzinoti na kuchukua mikakati. Maneno 20 ya Trump yanatengeneza sentence moja ambayo ina point kubwa ya kuinua watu wengine kwenye mikakati. Kwa mwache Trump awe kwenye timu ya nondo, mwache kutupa zuri au kwenye timu ya kuweza kuiandika ile nondo, mwache labda Sabrizi kwenye upande wa kipeperushi kukiandaa. Kila mtu akifanya pati ya kwake. Tumetoboa, tumemaliza. Kaka Trump, samahani kwa dakika ambayo nimezichukua. Nashukuru kwa nafasi. Bravo. Samahani, naomba nishuke, nitakuwa hapa chini. Sorry, sitaki kuweka kikombe, simu zinaingia. Sadada. Okay, mimi nitaelezea maandamano ya Sabasaba. Na jamani, Sabasaba ipo, nione salamu zetu za Sabasaba kwanza kabla sijaingia kwenye nondo. Kwanza nishukuru sana kwa kwetu pazuri, unaongea vizuri na umeelezea. Tuna live moja kubwa every Friday, nadhani itasaidia sana. Pia nilikuwa na wazo langu moja kabla tujaendelea sana. Nilikuwa na expect ikifika jioni saa 1 ikifika saa 1 dada yangu Uhuru unafungua live ile angalau basi uko, maana pale kwa dada Amy tuko watu 100. Kwa hivyo mko na exchange time, mko na muda wa mabadiliko. Ikifika kama ni jioni ndio tunafungua kwa upande huu, angalau tusiwapoteze watu, kwa sababu sasa unajua tuko 100 tumeshuka tukaje kwa tuko 48. Sasa angalau mko ile Amy anafungua kama ni asubuhi hiyo, ikifika jioni anakuachia kipenga. Tunaendelea tuwapoteze watu, tunakuwa hapa unajua kwa shusha watu tena na inakata steam. Kwa hivyo ilikuwa ni wazo langu, mtajadiliana nyewe mahost, kwa sababu nyinyi live hizi mbili zinafungua sasa hivi live na nadhani hizi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni wazo langu kabla niendelee. Pia mtajadiliana ili lengo letu kubwa tunataka numbers, namba ikiwa kubwa tunasonga mbele. Kwa hiyo mjadiliana na Amy, mzungumze na Amy muelewane. Saa 1 kama anajua ni mtu kupumzika mapema, basi unafungua huo muda, tunakuja hapa tunapiga nondo. Pia muda huu hizi harakati tuzifanye kisomi. Singependa kuona tunajibishana, singependa kuona tunajibishana maneno. Hapana, sisi tu move out. Lengo letu kubwa ni Sabasaba. Hilo ndio lengo letu kubwa. Tusimpe mtu yote airtime. Hapana, airtime tusimpe mtu yote airtime. Tu focus na Sabasaba yetu. Basi ilikuwa ni ushauri. Asante sana. Cha kwanza, Sabasaba ipo na inaendelea kwa kishindo. Nitaelezea kinagaubaga Mo 29 925 hadi nifikie kwa Sabasaba. Kuna mtu anasema kwamba Watanzania tulishindwa, tukushindwa. Mimi nasema kwamba Watanzania tulishinda. Watanzania tulishinda Mo 29 kwa sababu tulikuwa tunawategemea. Tulipata mafunzo makubwa sana kwamba hatuna ulinzi wa jeshi la polisi, hatuna ulinzi. Mimi nilikuwa nawaamini, tunawaamini wao, lakini tunajua kujua kwamba tuna watu ambao ni mashetani, tuna watu ambao ni magaidi, tuna watu ambao ni majambazi. Sasa walitupa mafunzo, walitupa elimu. Kwa hivyo tunaporudi tarehe 7 tuna elimu ya kutosha akilini kwamba watu sio wenzetu.
hawa watu hatuwezi waamini tena, hawa watu hatuwezi tukawaamini. Na ngoja niambie kitu moja leo, mnisikiza hapa chini, ambao ndugu wa bunge mnaonisikiliza hapa, hakuna kitu Samia anachokiogopa na serikali yake haramu kama maandamano. Ili mjue haya maandamano yanayokuja ni makubwa, na kwa sababu unajua umeokosewa wananchi. Hebu tutazama wakati juzi Heche amezungumzia issue ya maandamano kama Chadema wataandamana. Hebu ona jinsi issue imeleta taharuki kwa mitandaoni, hadi wanawatengeneza mfumo wamewatengeneza wana Chadema, wamewalipa wengine, mimi nimejiondoa Chadema juu ya maandamano. Wanaogopa, yani wanaogopa maandamano kwa sababu wanajua kwamba wananchi wana serikali. Kwa hivyo haya maandamano ya wananchi ambao sisi tunakuja, lengo letu kubwa ni kwamba hatupo kisiasa na hatupo kichama. Kwa hivyo niwaambie kitu moja, serikali ya Samia haramu inaogopa maandamano kama ukoma. Najua pili, tujua kwamba dunia nzima inajua kwamba Tanzania is not safe. Tanzania haipo salama. Na ukumbukeni kuna kipindi Samia amewaita mabalozi, akajikaanga mwenyewe kwenye kikangio akasema hivi, sitazima internet tena. Haitatokea internet kuzimwa Tanzania. Hilo ni ahadi ambayo wapo mabalozi. Kwa hivyo raundi hii tunaingia barabarani bila mitandao kuzimwa, bila shutdown of internet. Kwa hivyo tuna nguvu ya mitandao, chochote kile kinachofanyika kitarekodi na kitaonekana. Ndugu zangu, hilo tumjue kabisa. Tunaingia barabarani tukiwa na nguvu ya mtandao, mitandao itakuwa on. Kwa hivyo hakuna mtandao utakao uzimwa ndugu zangu, kwa sababu hicho kitu ambacho kipo, unaelewa? Kwa hivyo hilo tulikumbuka kabisa. Kipindi kile mitandao ilizimwa, na pale tungechukua nchi, dunia ingeona mengi. Pale nchi ilikuwa imechukuliwa. Sasa hilo mlijue. Kwa hivyo mitandao haitazimwa, na tatu kabisa, hakuna mtu atakayepigwa risasi. Mimi ninaamini 100% wanaogopa. Yani ni waoga, hawawezi dhubutu. Hawawezi, maana kisa Isira watazama, wana vesi vingi mno. Yani yule mwanamke ana vesi mno. Ana vesi mno, kwa hivyo hawezi akadhubutu.